Tukisikia almustashrikuna, wazungu wamewapa hili jina kila ambaye kwamba aenda mbio katika kuvunja Uislamu. Watu wa gharbi hao ambao kwamba wao wakikaa chini wakaa kufikiria kitabu cha Uislamu ni Al-Qur'an, tutafanya vipi kuiangusha Qur'an? Hutuma watu wakaisoma Qur'ani, baada ya kusoma Qur'ani wakatukua mushkilati za Qur'ani. Haya, waulizeni Waislamu, je, hivi kadhaa kadhaa yafaa na Qur'ani yenu yasema hivi? Je, hili lafaa? Kwa hivyo almustashrikuna ni watu ambao kwamba wamekaa kazi yao, shughuluhu mushagil ni kuangusha Uislamu. Kwa hivyo wametumia njia nyingi sana katika kutaka kuangusha Uislamu, na kila wanapotumia njia kadhaa waona kuwa kuna njia mbadala ya Waislamu kutoka na ile njia yao mbaya ambayo kwamba wao waitaka. Ala sabili limathal, wakija upande wa Qur'ani wakuta wanazuoni wamesimama wajibu. Wakileta suala lolote kuhusu Qur'ani wakuta wanazuoni wasema ehe, sisi tuko tayari kujibu. Tukitoa mfano mmoja tu katika maneno ambayo kwamba wao hukariri katika vitabu vao, wawauliza Waislamu, nyinyi mwasema katika Qur'ani kumetajwa kila kitu, katika Qur'ani kumetajwa kila kitu, na ndio Waislamu wanavyosema, wasema kuwa kitabu cha Mola Subhanahu wa Ta'ala hakikuacha kitu. Maisha yako katika Qur'ani, biashara yako katika Qur'ani, ukitaka kuoa ndoa iwe mzuri iko katika Qur'ani. Yani kwa Qur'ani imeleta kila mfumo. Wakasema basi yatakana Qur'ani pia itaje vitu vya kisasa ambavyo kama vitakuja. Wakawaunda maswali ya kutaka kuwapoteza Waislamu. Katika maswali yao wakawauliza, je, ndege imetajwa katika Qur'ani? Ala sabili almathal, Muislamu wainuka watoa khutba wasema, bana, Qur'ani imetaja kila kitu. Mustashrik asimama kuuliza, je, ndege hii ya kusafiria imetajwa katika Qur'ani? Wanazuoni wasimama waambia, naam, ndege imetajwa. Imetajwa wapi? Waambia, soma katika aya, wama min dabbatin fil ardi wala ta'irin yatiru bijanahaihi illa umamun amthaluhu, hakuna kinachotambaa katika ardhi wala kinachoruka katika anga, wala ta'irin yatiru bijanahaihi. Ta'ir ni ndege huwa kawaida, na sisi tufahamu kuwa ndege wa kawaida yuaruka namba 2, lakini Mwenyezi Mungu asema yatiru bijanahaihi, aruka kwa mbawa 2. Kwa nini Mola amtaje ndege ambaye kwamba tufahamu kuwa aruka kwa mbawa 2 kisha mbele aseme ndege ambaye aruka kwa mbawa 2? Wanazuoni wa Kiislamu akasema mpaka Mola kusema hakuna kinachotambaa katika ardhi wala ndege, mnyama ndege ambaye kwamba aruka kwa mbawa 2, maana yake amaanisha nyinyi mwajua kuwa ndege aruka kwa mbawa 2, kutakuja ndege ambaye kwamba hairuki kwa mbawa 2, kutakuja ndege hii ndege, lakini itakuwa hairuki kwa mbawa 2. Ndege gani? Ndege hii ya mashine. Mwanachuoni anasema ndio maana baada ya aya hii Mwenyezi Mungu akasema ma faratna fil kitabi min shay, katika Qur'ani hatujaacha kitu, maana hata hii ndege ya mashine pia imetajwa.